Assalamu alaikum, hi lovies, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Video yetu ya leo ni jinsi ya kutengeza kaimati za shira ya nje. Msijali kwa mazingira guys, niko shamba, niko Malindi Kenya, lakini nje kwa sababu ya joto jingi. Tuna moja kwa moja kwa mahitaji yetu, tutahitaji unga wa ngano na nimetumia vikombe sita. Kama unataka kaimati kidogo, unaweza kutumia nusu yake ama hata kikombe kimoja. Na kwa upande wa hamira, hamira ukiwa coast inabidi uweke kama kijiko kimoja kikubwa na nusu, na kama uko sehemu ya barabara huko Nairobi wapi, unaweza kuweka vijiko viwili vikubwa. Weka iliki yako kijiko kimoja cha chai, iliki ulioiponda ponda ama iliyosagwa. Na kwa upande wangu leo nimeweka baking powder, yani ni nusu kijiko cha chai, alafu nikaweka baking soda. Kwa nini nimeweka baking soda? Nimeweka baking soda kwa sababu nataka ziwe crunchy. Baking soda pia unaweza kuweka nusu kijiko cha chai. Usiweke nyingi, hapana. Zote weka nusu kijiko cha chai, nusu kijiko cha chai baking soda na baking powder. Pia tutahitaji sukari, ambayo sukari nimeweka kijiko kimoja kikubwa. Tutahitaji maziwa ya mala. Kama hauna maziwa ya mala, basi chukua maziwa yako ya tie ndimu yatakatika. Na kwa upande wa maziwa ya mala ama yogurt, tumetumia vijiko vinne vikubwa, changanya vizuri. Kwa upande wa mafuta ya kupikia ama mafuta ya uto, tumetumia vijiko vinne vikubwa. Guys, kuwa makini sana kwa upande wa vipimo, manake ukisha kosea umeharibu kila kitu. Kwa upande wa yogurt, kama unaona maybe ni shida ama maziwa hauna, unaweza kutumia maziwa ya unga. Ukiweka maziwa ya unga ndani zinakuwa laini vizuri na tamu sana. So endelea kufanya kama ninavyofanya kwenye hii video. Kuwa makini, weka maji pole pole, usiweke maji kwa haraka haraka, manake unga wako haufai kuwa mgumu na haufai kuwa mwepesi sana. Alafu guys, msijali, kwenye niko nje kuna baridi nyingi ama kuna upepo mwingi, ndio maana mnasikia hivyo. Unga wako hivyo ndio unavyofaa uwe, unga usiwe na hata donge moja. Hakisha unauchapa kisawa sawa kama ninavyochapa mimi hapo. Kama ni mara yako ya kwanza, mimi naweza kuwa shida kwa wewe kuchapa, lakini fanya kama unaupiga hivi, utaona utu unafura kama hivyo unavyofura wangu. I hope nimejieleza vizuri, manake Kiswahili jamani ni kigumu. So utaendelea kuchapa mpaka upate mchanganyiko laini. Na kama hapo mnaviona, yani mchanganyiko wetu umekuwa mlaini, umekuwa vizuri, utaufinika uwache umuke. Wacha umuke kisawa sawa. Yani iwe mara mbili yake kama hivyo. Wangu mashallah ulifura vizuri. Kwa hivyo hakikisha unauchanganya vizuri na unaendelea na hatua nyingine. Hatua iliyobakia ni hatua ya kuchoma. So guys, sasa tuendelee kwa hatua yetu ya kuchoma. Hakikisha unatoa upepo unga wako kama ninavyotoa mimi hapo. Unafaa uvutane vutane kama hivyo. Pia unaweza kuweka yai moja ama mawili kama unapenda, na kama kipimo ni hiki. Lakini mimi sikuweka mayai kwa sababu hapa tulipo nyumbani kuna watu wana allergies, that's why eh? Kwa hivyo utachanganya vizuri alafu uanze kufanya shape. Na shape zangu leo nimefanya kama hivyo mtakavyoona hapo. Hiyo ndio nimeona ndio the easiest way. Sasa sijui kama kuna njia nyingine rahisi, labda kama mtu unajua uniambie na mimi. Manake nilishawahi kutumia kijiko but nilishindwa kwa kweli, lakini hii mashallah naona ni the best. So guys, nakuomba kama ni mara yako ya kwanza usikose ku like hii video kama umeipenda. Na kama pia umependa video zangu zingine, na kuomba usubscribe. Msijali huyo kuku hapo kando eh. Hiyo ndo raha ukiwa shamba, mambo ni bam bam. Na kwa upande huu hakikisha moto wako usiwe mkali sana na usiwe mdogo sana. Ukiwa mdogo sana kaimati zako hazitaiva, yani zitakuwa mbichi, na ukiwa mkali sana kaimati zako zitakuwa na rangi kali, hazitakuwa na ile light color. Alafu pia kuna watu wanapenda kujua ninafanya vipi kaimati zangu ziwe nyeupe. Kaimati zako ukitaka ziwe nyeupe, unahakikisha wakati unachoma ama wakati unazikaanga kama hivyo, moto wako ni wa kiasi, yani uwe unaweza kupunguza na kuongeza. Unafaa kuzigeuza geuza kama hivyo mpaka upate ile rangi unayotaka. Hakikisha usizitoe nyeupe, saa zingine zinakuwa huwa ni mbichi. So wacha ziive, ukiangalia kama dakika 3-4 hivi zitakuwa zimeiva. Unazizungusha tu hivyo mpaka umalize. Kama una swali, tafadhali nakuomba uniandikie hapo chini kwenye comment section, nitaweza kukujibu. Pia unaweza kunifollow TikTok, najiita Hadija Sheban, Instagram Hadija Sheban ama Chef Hadija Sheban, something like that, utanipata. Baby, Lord, I lie.
Since my hair got cut and dyed, and had 7 days since I tried. Guys, rangi yangu ni kama hiyo mmeiona, nimeitoa. Kwa hivyo kama unapenda zaidi, yani ziwe golden brown zaidi ama ziwe brown sana, basi utaziwacha, lakini hakisha zisiungue. Kwa hivyo utaendelea na hatua ya kuchoma kaimati zako mpaka umalizi, na make sure kama moto wako umepata sana unaepua karai, unaziwekea chini alafu unaregesha. So baada ya kutoa kaimati zako, make sure unaziweka kando zinapoa vilivyo, yani zinapoa vizuri kama hivyo zetu mnavyoziona. Yani zangu mimi naziweka kando zapoa. Sasa kama hivi huwa naweka, yani nafanya mapema alafu nazitia sukari yangu ama naziweka sukari yangu ikifika saa 11 na nusu ama saa 12. Kwa upande wa shira tutatumia sukari vikombe viwili vikubwa, alafu tutaweka maji kikombe kimoja kikubwa. Hapo kama uko na powder ya iliki unaweza kuweka, lakini sio lazima, manake kaimati zetu tayari tumeshaweka iliki pale mwanzo wakati tunazitengeza. Sawa guys, kwa hivyo koroga koroga sukari yako, ukiona imeanza kufanya mapovu ama imeanza kuwa sticky, basi ujue mambo tayari. Na kuna watu ambao hawajui ku, yani ikikuwa sticky inakuwa vipi. Utafanya kama unachukua kijiko hivi alafu unafanya kama unapoza. Ukiona inavutana jua iko tayari. Kwa hivyo tutatengeneza yetu mpaka tuone kama iko tayari au la, eh? Kama mnavyoona shira yetu mashallah imekuwa tayari, kwa sababu ukiwacha sana itokote basi itaharibu mambo mengine. Yetu ilivutika vutika, sasa nikaweka kaimati zangu nikaanza kupepeta. Sasa hapo kwa kupepeta kuwa makini sana, eh? Yani usizubae kashika chini, pepeta pepeta mpaka uone zimeanza kugeuka rangi. Na immediately ukiona zimeanza kugeuka rangi ama shira yako imeanza kushika, basi huo ndio muda mwafaka wa kutoa. Na sijasema ni sahihi, hapana. Mpaka uone kaimati zote zimepata sukari zote kiujumla, manake huwa nusu zimepata nusu bado. Alafu guys, ndio ziko tayari kaimati kama mnavyoziona hapo. Mashallah, tamu sana, ndani ziko na nyama vizuri, soft, laini, yani hata zikikaa sana kwa muda gani bado zitakuwa nzuri na tamu, zenyewe zinapendeza. Kama ni mara yako ya kwanza, please usikose kusubscribe, like, comment kwa hii video.